nyumbani kupata chakula. Sasa funguo nimeacha pale chini ya pembe kwenye mlango. Maana nipo yai kidogo, kuna kijana akapata matatizo pale. Sawa. Huyu ni Sudi kweli huyu? Sio lile golombwela nilolitengeleza? Hebu ngoja. Sio yeye. Ndaliza kupelekewa moto huku sasa. Msusi mchawi. Nyesi hamtaka kuamini. Kaenda ndani, atakuja anawaambia. Yule kajiua, kajiondoa. Ndugu zanguni, hiki mnachokifanya sio cha ungwana. Afu siku zote msiba wao usemangwe. Na jambo ambalo ninalihitaji mimi au ningehitaji hata nyinyi chemu lifanye ni jambo ambalo tungekuwa tumesubiria ndugu zake, kwa kuwa tukashahifadhiwa huko ndani. Basi taratibu zingine zingefuata. Ndugu zangu, msichokijua huyu mtu hajafa, ila tu kapata pumziko la milele. Inachotakiwa ni kukaa kusubiri mpaka pale ambapo watafika ndugu zake. Eti kapumzika. Kapumzishwa wakati mimi nimemkuta pale chini ya mti kajimaliza kabisa. Hapumui. Tena harufu ya kifo nilianza kuiona na pua. Ndo nikaja kuisikia na macho yangu mawili. Nilipoenda pale nikambeba, alikuwa ametoa mbolea, akanipakazia mbolea mgongoni. Nilipombeba nasubiri uongozi uje wanilipe. Nimetumia sabuni nyingi kuosha nguo zangu. Bwana kumlazi. Mimi nikuulize swali. Si kwa ubaya, by the way, na si dhambi. Hivi wewe ni lile golombwela box nililolitengeleza au sie? Maana nimekutana na wewe pale. Na hapa tena nimekuona. Au wewe ndo Sudi? Bila shaka mimi ni mwili ambao umeutengeneza wewe mwenyewe. Kwa hiyo acha uoga wa kitoto. Nilifahamu ndio maana hata sikutishika. Sasa samani kidogo. Halo. Ni mimi. Mwanangu Sudi kajinyonga. Nakuja. Sawa. Nisikilize kwanza. Unachotakiwa kufanya kwa sasa hivi, nenda kwanza ulipokuwa unaelekea. Uruhusi kwenda kuona mwili kabla ya kufika sehemu unataka kwenda. Wewe ni box ambayo mimi nimelitengeleza. Unaniambia nini kwa mtu ambaye nisiyemfahamu? Nisiende kwa mwanangu amejinyonga? Wewe una akili vizuri wewe kweli? Mimi nilijua tu wewe hamtakuwa na akili, ndio maana ni sasa. Wenga walisema zimu likujualo alikuli likakwisha. Mimi naona kabisa naenda kupelekewa moto. Sasa anyway. Kwani kuna nini? Dada,
huko nilikotoka nilikuta mtu kajinyonga, na kibaya zaidi yule mtu nimemsaidia kwa mikono yangu mwenyewe, na nikawakuta watu wako pale. Mimi ndo ambao nimewanyamazisha, nimetoa shuruba. Sio punde ikawa ametokea yule kijana ambaye nimetoka kumsaidia mimi ndani. Huyo alokufa unamjua? Simjui vizuri, lakini nimesikia namtaja na jina kwa sababu huyu mtaye ni mgeni. Anaitwa Sudi. Sawa, unaweza ukaenda. Sasa huu ndio mwanzo wa safari yangu ya uchawi. Lazima nimtafute Usudi. Msosi unaanga mchana kutwa uogopi, unaanga waziwazi, Mola wako mwogopi. Msosi mchawi, msosi mchawi, kwa sababu dawa hii inapika utulivu. Huu ugonjwa naona hapa, huu si ugonjwa wa kawaida. Huu ni uchawi. Alafu unakuja tu unaanza kumtibia. Hiyo mamlaka nani amekupatia mpaka umtibie huyo? Mke wake yeye kanifuata kwangu, kaniambia mumewe kapata tatizo. Sasa mimi mwehu, nije tu kwenye nyumba za watu kushobokea. Na mimi mwenyewe na majanga yangu, wewe na majanga yangu, usinione hivi. Basi tu nakuja kumstiri huyu kijana. Haya, samani. Mke wake yuko wapi huyo? Sasa hiyo swala la mke wake kuwa wapi linanihusu nini? Sijui. Afu tukianza kuulizana maswali, kijana ataendelea kupata tatizo kwa sababu hayupo. Huyu anatakiwa apate kitu fulani. Uchawi aliopigiwa ni mkubwa sana, ni mzito. Hicho unachokiwaza hata mimi nakihisi. Vipi, tunaweza kwenda kwa pamoja? Acha kujikosha. Nilishakwambia. Acha uchawi wa kuwatesa watu. Lakini ndio hivyo. Mzoea vya kuchinja, vya kunyonga haviwezi. Unahisi kuna ubaya wote nimekufanyia? Ulemavu uliompa mateso ni ishara tosha kuwa uwezi kubadilika. Mimi sikufanya kwa maksudi. Naomba tuendelee na mipango yetu. Kama ndio hivyo, we nenda kashughulike na kijana uliyempa ulemavu. Mimi acha nielekee kwenye msiba wa Sudi. Mke wangu. Ndio mume wangu. Nataka tusikilizane kati yangu mimi na wewe mke wangu. Tusemezane. Sawa mke wangu? kutwa mpiti mwi. Kikweli kabisa mdogo wangu anaumwa sana. Na unafahamu kila kitu. Kwa hiyo nataka uende ukamsaidie mdogo wangu, ukamhudumie. Kwa kuwa wewe ni shemeji yake pia.
na hili jambo ni la kwetu, hatuna jinsi. Sasa mume wangu, hivi nadhani mimi nitaweza kweli? Ujui yule ni mtoto wa kiume, mimi ni mtoto wa kike. Kuna vitu vingine anatakiwa saidiwe na wanaume wenzake. Alafu kingine, hivi umefikiria kule wa majirani watatuangaliaje au watatufikiriaje sisi? Ni sawa kabisa unazungumza mke wangu, hujakosea. Lakini tambua hili jambo ni la kwetu, kati yangu mimi na wewe. Na yule ni mdogo wangu mimi, na wewe ni shemeji yake. Kwa hiyo hauna jinsi kuangalia nani na kutazama nini au nani za kuona kitu gani. Kwa hili jambo ni la kwetu, hauna jinsi kufanya vile ambavyo nilikwambia. Sawa mke wangu? Sawa mume wangu. Lakini pia wakati mwingine kama nitapata fursa, nitakuwa naenda kumsaidia mimi mwenyewe. Wewe utapumzika kufanya vitu vingine. Sawa? Hiyo jiandae uweze kwenda. Sasa hivi? Ndio sasa hivi hapa. Haina shida mume wangu. Basi ubaki salama. Sawa, ila make sure usichelewe kurudi. Kama umekuja hapa kuharibu mambo, kitakulamba. Acha mapepe. Nikukumbushe kitu, mimi sio mwepesi kama unavyodhani. Jaribu kuvaa chupi domo lako. Haya, twende tukatoe msaada, hata kuimba mbola za kindengereko. Pole sana. Na najua ulikuja kwa babako mdogo kwa sababu ya kukimbia wachawi. Nikwambie kitu kimoja tu. Pumzika kwa amani. Usiku kitanda, kivuli cha tembe ya polepole, sauti ya mkasi yasikika gizani. Ni nani huyo? Ni yeye! Msusi mchawi alizaliwa na nyota ya ajabu, machoni mwake moto wa dhahabu, mikono yake yakishika nywele. Dinky made this. Msusi mchawi, msusi mchawi, msusi, msusi. Za saizi salama tu, karibu. Samani, mimi sio mwenyeji sana katika mtaa huu. Kwa majina naitwa Nuru. Nilikuwa namuulizia Sudi, sisi nimemkuta. Hapana, hamna mtu kama huyo. Hamna mtu kama, naishi mwenyewe tu hapa nyumbani. Labda kama una kitoto cha kuzungumza tofauti. Sio kwa ubaya lakini. Jamani, hivi nyinyi muelewe nini? Mbona nyio wananzengo wa umta hamna la kuelewa? Msisikie misiba, msisikie mtu kafa, msisikie mtu kajiua hapa. Sasa mimi tu nikwambie, kama umekuja kula, hamna chakula, chakula hakipikwi. Bombo Clat, mama sita, tekilo na mucho.
Sasa umejua chakula hakuna. Sasa basi, usichokijua umekaribia kuingia kwenye mtego. Shoga yangu naye una nywele nzuri, naye uzisukege laini hadi raha. Ndio hivyo shoga yangu, na uzuri pia unachangia. Mungu amenipa nywele lakini sijui hata kuzitumia. Uzitoni sawa, zimekatika sana, ujege kuzitonia. Sawa, si ndo nisuke sasa hivi, ukimaliza hapo na narudi. Tena so kawaida, unazani unapata faida, kumbe watu unaumiza. Msosi unaanga, mchana kutwa uogopi. Unaanga waziwazi, Mola wako mwogopi. Msosi mchawi, msosi mchawi, msosi mchawi, msosi mchawi. Hicho ulichokiona hapa, ole wako katangazi. Nitakuonesha dunia ikipinduka na pinduka vipi. Msosi unaanga, mchana kutwa uogopi. Unaanga waziwazi, Mola wako mwogopi.